You know? Kwa sababu sasa wewe, mtu muizi, ambaye anatetea wezi ambao wameibia wa Kenya kwa COVID billionaires, anasema atafunga watu. Na yeye ndio mtetezi ya wale wameiba. Sasa hiyo ni vita gani? Because my idea of the fight against corruption is that we should remove politics from it. If I have political opponents, kama ni mimi niko na watu tunashindana na wao kisiasa. Nishindana na wao kisiasa, nisijaribu kwenda kumwambia DCI ama EACC, munisaidie huyu mtu tumpige vita ya kisiasa, lakini tutumie vita ya ufisadi. Labda tukibaki hapo kidogo, mheshimiwa naibu wa rais, uende ikawa labda hii imekuwa tabia ya nyinyi kama viongozi, kwamba mrengo fulani ikihusishwa na mambo ya ufisadi, labda wanajitetea na wanalenga ule mrengo mwingine. Na mrengo wako pia labda ikitajwa kwa mambo ufisadi, pia unasema kwamba hii ni mambo ya siasa. Na sisemi kwamba ni mrengo wako pekee yake, hata huo mrengo mwingine. Watu ni kujibizana. You know, let me tell you, the day, na nimesema, siku ile tutapigana vita ya ufisadi. Tukiwa tumeondoa siasa. Bila ya siasa, mwizi afuatwe kama mwizi. Na sio kama eti tufuate mtu fulani, tumwekee wizi kwa sababu ya urafiki wake wa kisiasa na mtu mwingine. Mimi nataka nikueleze, Bwana Gidi, na niwaeleze mahasla ambao wananisikiza. Leo katika Kenya hii, watu wanajua ni wazi. Ukionekana wewe ni rafiki wa deputy president, ukionekana umeenda kumtembelea deputy president, kesho ya unatembelewa na DCI. Kesho ya imekuwa hivyo. Sio kwa sababu umeiba chochote. Hapana. Kwa sababu tu pale umeonekana. Na viongozi wengi, nikuambie, viongozi wengi tunakutana na hawa leo mahali ambapo pamefichwa, pamefichika. Wengi wananiambia, bwana, tutakutana, tunataka kupanga mambo vile tutaendelea mbele, vile tutafanya siasa, lakini hatuwezi kukutana mchana wazi kwa sababu unajua shida ile iko. Nitatumia wale watu. Sasa nikuambie, Kenya ambayo imefika mahali hapo kwamba mambo ya siasa, na si ati nasemwa ati hivi hivi, watu wanapigiwa simu. Tukikuona kwa deputy president, kama wewe utasupport deputy president, tutakuwekea kesi. Sasa, that is why I'm saying the fight against corruption cannot succeed if it is being used to run political agendas. Na shida.